pale sawasawa. Tuambie wale wamama ambao wana watoto na hawana mabwana, single parent mothers, tutaweka fund maalum kwa wale wamama kuwasaidia ili waweze kuelewa watoto yako sawayao sawasawa. Sawasawa. Alafu vijana wataingia kwa viwanda, tutapatia vijana pesa na mafunzo ya kuanzisha biashara yao. Sawa. Na tutamaliza hiyo ugonjwa unaita ukabila. Ukabila inafanya Wakenya wengi sasa wanapoteza imani na Kenya. Nasema tugawanye nchi mara mbili. That is because of the desperation of the people of Kenya. The people of Kenya have felt the weight of discrimination, the weight of ethnic discrimination, the weight of gender discrimination, the weight of age discrimination. And that's why nasema ya kwamba sisi tunataka kuunganisha Wakenya wote kama kitu kimoja. Wale kila siku wanasema oh, Raila astaafu aende nyumbani. Ambaye anasema Raila ni mzee, mzee mimi nilike baba yako mama yako. Wengine ambao ni vijana kwa umri lakini kisha yao imeoza. Wengine na umri ya juu lakini akili yake ni kama ya mtoto, sio? Wengine angalia akili ya mtu, angalia sura ya mtu, pana angalia umri ya mtu. Sawa. Mimi nasema nitastaafu kwa sababu sita, nitastaafu sio kwa sababu Ruto amesema huu. Mimi nitastaafu nikipenda kustaafu. Baba Uhuru Kenyatta, mzee Kenyatta zamani, wakati mtu alikuwa anamwambia yeye ni mzee, alisema wale wanasema mimi ni mzee, kunieni mama ngine. Kuendesha Kenya hii. Na sisi kama wananasa tuna sera sanifu ya kuinua Kenya. Na kutoa Kenya kwa hali ya ufukara. Ili vijana waweze kupata ajira sawasawa. Na kina mama. Sivyo? Hii ndio mambo ya wananasa. Na mimi naletea nyinyi salamu ndogo kwa Sikalozo Musyoka. Mnachukua? Salamu ndogo ni mnapokea? Wale tangu ni mnapokea? Lord James Orengo, mna mapokea? Sana jamaa tumeenda kupiga mahakama. Wamepisha mahakama. Walipiga risasi dereva ya naibu wa mkurugenzi wa mahakama. Simulisikia? Ilikuwa ni onyo kwake. Sasa siku ile ambayo mahakama ingekaa chini ikiwa kama sasa tulikuwa hakuna quorum. Simuliona? Wameanza kutisha mahakama, hao wanataka kuvunjavunja viungo vyote vya utawala ili warudi kutawala Kenya kwa njia ya udikteta. Na Wakenya watakubali. Sivyo? Tuambie wao ya kwamba Idi Amin Dada kule Uganda aliwa Waganda wengi zaidi. Anakuwa anapiga watu na risasi. Anaweka watu na funga kwenye mti pale, alafu anafanya firing squad. Tano Uganda huko. Alienda kule Tanzania.
akavamia Tanzania, Mwalimu Nyerere akamfukuza, akampiga mpaka Kampala, akatoroka kwenda Libya, alienda kufia huko pande za Ugiriki, sio? Tunaambia Uhuru na Ruto, bututu ya bunduki haiwezi kuweka utawala hapa Kenya. Wa Kenya hawezi kutawaliwa na mkutu ya bunduki. Mweona kule Migori, mweona kule Migori, kule Homa Bay, kule Kisumu, kule Siaya, wanapiga watu, wanasema ni Wajaluo, kabila ya aina. Nasema the Luos are Kenyans like any other Kenyan. Sio? Usiende kupiga Wajaluo kwa sababu wamekataa kupiga kura. Waluhya hakupiga kura, Wakusii hakupiga kura, Wakamba hakupiga kura, Wajiji Kenda hakupiga kura, Somali hakupiga kura, Waturkana, Wamasai, Wasamburu wote hakupiga kura. Kosa si wa Kenya, kosa ni ya Jubilee. Naambia Uhuru na Ruto kwenda kwa kioo, jitazame kwa kioo, angalie sura zenu. Wakikuyu tunawapenda, lakini tunataka kusema wale
Thank you.